Nimejisikia vizuri, wamenisupport kwa hali na mali, nimeona watu wengi wamejitokeza. Hiyo inanipa motisha sana kwa kitu nilichokifanya kwamba ni sahihi. Hicho ndo cha kwanza. Nimeona watu wameenjoy, watu wamefurahi, football nzuri. So inanipa motisha kufanya tena mwakani na miaka inayokuja mbeleni. Tunajua kwamba unacheza mpira Brighton Albion ya Uingereza. So kuna support yote ambayo unapata kufikia timu yako ya club? Hapana, sipati. Sijawashirikisha kwanza, hilo la kwanza. Hili nimefanya mimi kama mimi, sio nimefanya mimi na timu yangu. So maybe mwakani nikiwashirikisha maybe wanaweza kunisupport, lakini na imani nikiwashirikisha wanaweza kunisupport 100%. Pia kuna mpango labda kwenda mikoani kutafuta vipaji maybe? Hili ni tamasha ambalo litakuwa linafanyika kila mwaka, kuwakusanya wachezaji masuperstar kucheza tamasha kama hili. But tunawakaribisha watu wote ambao wako mikoani. Mwaka huu hatukuweza kuwakaribisha watu wengi sana wanaotoka mikoani kulingana na mwanzo uchanga wa hili tamasha. Na imani mwakani likishakuwa kubwa, tunaweza kukaribisha watu wote ambao wanatoka mkoani kuja kujumuika kuonesha vipaji vyao. Na pia ni thamani gani ambayo wamepata watu ambao nianze na wachezaji wenyewe, wameonesha vipaji wao walivyonao, wameonesha vitu vyao walivyojalia katika football. So hiyo ni thamani mojawapo ambao wameipata wachezaji, na mashabiki pia wamepata thamani ya kuangalia mpira mzuri. So ni vitu vingi. Madama tutarajii kuona labda kufanya shifting, labda leo wiki MC, labda ijayo ukaipeleka kiwanja kingine nje ya Dar es Salaam mkoani? Ndio mara ya kwanza, kama nilivyosema, ndio mara ya kwanza tumeifanya. Hatukutaka kuipeleka hata mkoani, hata nilikozaliwa ningeweza kuipeleka. Lakini ndio mara ya kwanza, kama tulivyosema, ni changa. Kwa hiyo mwakani tutapanga tunaifanyaje, itakuja idea nyingine, kwa sababu ni mara ya kwanza nimeona niifanyie katika mkoa wa Dar es Salaam ambako watu ni wengi, wataitikia sana. Kiujumla wewe umeridhika labda na umati kwa mara ya kwanza ulivyotengeneza? Umeridhika na crowd ya watu iliyofika na umekuwa kwa wewe binafsi? Nimeridhika na mashabiki wamejitokeza. Niko na furaha kwa waliojitokeza na kwa walioangalia kwenye TV. Nina furaha, wamejitokeza, wamenisupport. So I really appreciate them. Na tunajua unacheza nje ya nchi. Ukilitazama soka la nje na soka la mpira wa wanawake nchini kwetu, unahisi kipi kifanyike ili kuweza kuimprove zaidi tuweze kufika kwenye matamanio yetu? Kikubwa kufanyika ni uwekezaji katika football. Unajua wenzetu wamewekeza, unaona wenzetu soka la Tanzania la wanawake watu bado wanasuasua kwenye kuwekeza. Ukiangalia wenzetu nje ya nchi watu wamewekeza, mabenki yamewekeza, wadhamini ni wengi, wametoa hela nyingi, ndio maana soka lao lina thamani kubwa. So hiyo ni tofauti kubwa. Lakini unatazama vipi mwenendo wa ligi ya wanawake hapa Tanzania? Ligi inazidi kukua, kwa sababu kipindi naondoka 2022 ligi haikuwa kama sasa hivi. Sasa hivi imeshakuwa, unaona kipindi nacheza hapa ligi ya Tanzania timu ilikuwa inafungwa hadi 16, lakini sasa hivi hamna timu inayofungwa 16. Inaonesha kabisa ligi yetu inakuwa na inakuwa na thamani. Ukiangalia sasa hivi wachezaji wanaotoka nje ya nchi kuja kuchezea Tanzania ni wengi kuliko hapo mwanzo. Nashukuru sana.